Babu nitakuumiza na kama nitakuumiza. Content nimeanza. Moyo andamani. Content nimeanza. But zote ni umbwa. Unaona hii ni KRG baba. Ringtone ni gani unaona tumbili ringtone ni gani? Ringtone ika kwa. Ringtone ile iko silent. Mimi naona KRG ni huyu. Huyu mkonde ni KRG. Hii ni ringtone. Sasa wapendwa tuko na kimbi hapa diani. Yes. Na mtoto anaitwa Tumbili. Na tumekutana na ndugu zetu hapa KRG na Ringtone. Hata wamewakilisha KRG na Ringtone. Wamewakilisha industry. Wako ndiani na sisi. Twende babu, twende hivi baba. Hapa na shehe. Zadani hizi babu. Shehe. Agudu. Imetengenezwa na mboga. Hebu irudishe kwa wewe, irudishe wao. Umenibandika officially, hebu nipe jina ukinibandika. Wewe sasa ukinibandisha wewe ananipa jina, nipe jina. Shehe Makukunde. Aha. Kwa sababu mdomo wako unateleza na unaongea mingi. Imetengenezwa na mboga. Kwa sababu unapenda mboga. Sasa akili yako itakuwa kama mboga. Uko na akili ya malenge. Hajiri. Awela. Akaketi hapo. Ndio sasa malazi kaka ndio alo. Agogo sininga alo. Ilo ngani kimbi the kimbi. Zandani hizo Kwa nini uko na kitabu na mimi soma? Zandani hizo. Lakini kwa historia yote tu kitu inanichekesha ni viatu za kimbi. Unajua hii viatu ni pesa ngapi? Unajua hii viatu iko na ventilation. Hii wewe peke yako tu ndio uwezi nuka ukitoa viatu wewe. Mimi ni msanii Tumbili. Tumbili pesa ni mzuri. Bado kunanuka. Cassypool uliama madhari. Acha nikwambie kweli na heshima bwana, kuna msanii wa bongo hapo. Wanakuta mtu muwaisi. Nipo na ndugu zangu bwana, usio bwana. Jaribu kule unaona. Babu nakuuliza Waisi. Waisi nakuuliza. Shida nini? Mondi anapigia Jonijo simu. Anasema afute content yangu. Tunaulizana nini na Mondi mimi? Mbona mnajipenda nyinyi wa Tanzania? Kama huyu naye anatupiga sana. Piga vipi babu? Bwana Rob. Yaani yeye huyu anaacha kuongelea mambo yake, au anaacha kuongelea kazi zake. Unajua hajui watu wametumia muda gani kujipata kwenye karia zao. Yeye anafumua tu. Kufumua nini? Tumefundishwa na Mwijaku na sana Mabalevo. Tunafumua wasanii wetu, wewe unao wasanii wako kwa. Tunakataa nasema mnajipenda nyinyi. Mwijaku School of Mouthing. Mwijaku School of Mouthing. Mimi mind hata mkimind si mind. Hiyo sio sawa. Si mind. Ujamaa anausiweka kwa Rob. Au asikanyage airport huyu jamaa. Wapi? Asikanyage. Wapi? Nakanyaga babu. Ujamaa asikanyage airport. Nakanyaga babu. Kwa sababu kimuziki hatuwezi. Utunzi hatuwezi. Unaona kutoka Kenya. Kimuziki muwawezi. Wewe umeboeka hata na uko Kenya sasa hivi. Uko Kenya. Niko Kenya. Unajihurumia kukuwa Mtanzania. Mashabiki wa Kenya wanapenda muziki mzuri. Wa Kenya. Mashabiki wa Kenya wanapenda muziki mzuri. Nyinyi sasa wadau. Wana wa Kenya njoo Babalevo. Njoo Sofia. Wa Kenya wanapenda vitimbi. Sijapendi sana Babalevo. Babalevo nini ule? Anajua kama umesajili ile vitimbi. Sikiza nani wife Mimi nakuheshimu. Lakini siheshimu Babalevo au ule mkongoliza anaitwa Babalevo. Siheshimu mkongoliza anaitwa Mondi. Siheshimu ng'ombe nyeusi inaitwa ile ng'ombe nyeusi hauziki Wasafi inaitwaje? Huyo ni Burundi. Mimi naheshimu tu kwa sababu ya Sofia. Sofia akaniambia wewe unajua mimi umbwa wa Sofia. Kaniambia mimi umbwa yake, lakini nikamwambia mimi ni umbwa wako, lakini kwa sababu wale wamenikosea heshima na wauma. Wewe ulienda mbona kukutana na Diamond? Wewe Diamond nani wewe unatuambia ni wewe bwana? Taratibu. Hapa ni peace bro. Diamond nini? Bosi wangu Sofia anakuja Tanzania wewe. Bosi wangu mwenye anamiliki hizo majengo babu mbulika. Bosi wangu wewe mwenye una chochote. Unakosa kukutana na bosi wangu? Mondi nataka kufanya biashara na Mondi. Sofia wewe ni mtu wa ajabu sana. Cassypool amewacha koti kubwa. Amevaa nguo ya maombi. Hii ni shati, amevaa shati. Kijana amevaa shati na hujataka. Sikiza babu. Sikiza. Yaani Cassypool ni mfupi mpaka amevaa shati imefika kwa mguu.
Sisi kama sio Mtanzania. Hivi unasikia Kiswahili chake vizuri huyu? Unaweza kuta ni wa nyumbani alafu anajifanya ameshemeji tu nimezana Meru tu. Unaona sasa? Meru huko. Alafu ndio yeye ndugu yetu alafu anatupiga. Kweli jamani hiyo ni yake. Mtawapiga kwa sababu mbona mkutana na bosi wangu? Bosi wako gala yangu hii. Kuna mtu asiyotaka kukutana na tajiri. Huyu si tajiri. Nakwambia damu unasipokutana naye. Ajabu ya kutamshika. Nataka kufanya kazi na Simba lakini taratibu. Tulia. Simba anafanya kazi ameshaishiwa Simba hapo chini. Simba ameshiwa. Simba nikimdondosha hapa ana mpinzani hapa. Macha wako amemtoka. Nikimdondosha Simba hapa mpinzani hana. Simba hapa amemchosha mpaka Bana Boy. Wewe unasema nini? Bana Boy nini? Bana Boy kampita juzi, zile ni roboti ananua tu. Sasa wewe cha msingi ni kwamba Simba bado ni Simba. Simba wa nani? Simba wa nani? Tumbili hapo leo umeongea. Msingi Simba ni Simba. Angalia Alikiba mwenyewe ametoa muziki mpya ambaye amemwimbia Simba. Alikiba amemwimbia Simba leo ameongea. Alikiba mwenyewe kamwimbia Simba. Utasikia Simba kamwimbia Alikiba. Alikiba mwenyewe kamwimbia Simba. Simba mwenyewe kamuita Tembo, kamuita Harmonize anaenda kupiga Wasafi. Tumemaliza. Tumbili ashasema. Mimi nakwambia nitafanya kazi. Alikiba na Harmonize wanaenda kuimba Wasafi Festival. Simba nini mkongolisi ule tu domo kubwa wewe na nani Simba nini? Domo ndo laimba. Bwana. Bwana usikosee bwana. Weka heshima bwana usikao unafuata na kamera bwana acha mimi nakwambia babu. Wewe anasifia nini unasifia nani babu? Hebu angalia mdomo wake hebu afanye Babu mimi niwaambia kama hiyo nitafanya nitoke sofa na waacha, kama nitafanya tumbili na waacha, lakini wacha nikwambie siwezi support ule domo mkongolezi anaitwa Simba. Mnaniambia Simba nini dudu gani huyo? Unafanya nini na Diamond huyu? Unataka kulia. Hapo nakuuliza sasa tuongee pole. Sasa unataka kulia ama kushoto? Sikize bwana. Acha nimueleze Waisi amtokee. Wacha nikwambie Waisi. Uchungu ni ya kwamba wasanii wetu wanachangiwa bakuli kwa sababu ya ule dogo anaitwa nani Mondi. Wamechangiwa bakuli vipi? Wamechangiwa bakuli shekhe. Mondi kakuja akachukua promoter mmoja na producer mmoja hapa kampa hela. Tanzania inapigwa 90%. Kenya wachezi 90%. Mondi kampigia Jonijo kamwambia yule mweu mtoe kwenye interview. Jonijo sikanyaga hapo mweu anaitwa sijui Simba sikanyaga hapo. Njoo acha nimwambie kaka kitu moja. Wasafi bet ni Odibet. Kama mjui. Mbona Odibet imeenda Tanzania kuwekeza kwenye Wasafi bet manake Diamond is a big deal. Diamond is a big deal. Mimi sina shida na Tanzania, mimi na shida na mtu mmoja. Kakufanyaje? Mambo ya Mondi imeisha. Nimekwambia nataka kufanya kazi na Mondi period. Wala mnaabudu huyo Mondi. Utalala nje. Mondi nani babu? Mondi nani? Bila Mondi una content wewe? Bila Mondi una content. Kila siku amtaja Mondi, kila ni bibi yako. Hebu tukupe nafasi mcharaze msanii mwingine. Amcharaze msanii mwingine tuone. Mcharaze msanii mwingine tuone. Mcharaze msanii mwingine tuone. Bila Mondi una content. Mimi siabudu Mtanzania. Siabudu Mkongolezi. Hauna content. Bwana acha bwana. Hii kanzu kakupa Mondi. Hiyo kanzu kampa Mondi. Mondi kampa hiyo. Mondi kakupa hiyo kanzu. Waisi mimi nakwambia Mondi amejananisha muziki ya Kenya babu. Tunatokea nje babu. Bwana wewe. Odibet wenyewe wameenda kuwekeza kwenye Wasafi bet. Unakaa mshumaa ambaye imezimwa na hiyo kanzu nyeupe. Bwana matatizo huyu. Leo hatukurushi kwa maji. Huyu ana matatizo sana huyu. Au kwa sababu unaona hapo kwenu hapo. Bwana utakaa hapa. Hizo nyama tu hizo hata kwenye sambusa zipo hizo. Utakaa anauliza mbona una mind because you are an amazing person. Ndio namwambia atakaa. Ana mind because he is amazing. Cassypool utakaa nyama hizo mpaka kwenye sambusa zipo bwana. Mwambie hizo nyama mpaka kwenye sambusa zipo hizo. Nyama tu hizo mpaka kwenye sambusa zipo. Zile ni nyama tu zile. Babu simaindi babu. Hizo nyama tu hizo Cassypool. Tumetudhalalisha, Diamond katudhalalisha na tunaongea bwana tumuogope babu. Diamond katudhalalisha babu. Na tumuogope babu. Nyinyi kama mnaogopa mnamuomba kama Mungu, mimi simuogope na mweka pingu huyo. Bwana hizi nyama tu hizi. Tunamdondosha sasa hivi. Sasa hivi tunamdondosha huyu. Atokeni bwana acha. Huyu kafanywa nini huyu Cassypool? Kuna mbwa huko. Huyu. Wala mnakosa heshima nyinyi. Wala mnakosa heshima. Cassypool. Bwana acha bwana. Mtu ambaye anafanya kitu kizuri mpe heshima yake bwana. Anafanya kitu kizuri kada katusaidia. Unamfananisha na nani hapa sasa? Katusaidia nini kama Kenya babu?
Utaja nini ukuona alikuja na chopa kwenye kampeni hapa? Ndio akuja kwa chopa kusaidia ni kuja kudalilisha wasanii wa Kenya baba. Nasema bwana, wanakasa kwa babu nitakuumiza na kamera. Nitakuumiza na kamera.